Haya mapenzi mwenze mila kopa ya taja kunyu watu Mimwenze nwari mpenda yeye na mika mpenda Nikazani itakuwa shwari kumbema kwa vidonda Sasa mapenzi ya memkorea jini Ya memkorea Ameanza visa na wivu kibao Kibao Sasa nona wivu paka kwa mke wangu Sasa mianza visa natokea pako sikuwa manane Ataki minishinde nyumba Yani wamekasirika sana unahitaji kwamba mtoto wao anatakiwa arudi kwa sababu amepotelea kwenye mikono yangu Mimi siwezi ngakusaidia chochote cheusi kwa sababu mimi nataka kuishi na wewe Asa mimi nitakusaidiaje mke wako arudi na kwambia muache apotelee huko huko unang'ang'ania arudi wakazi gani Tatizo kidao unajua nini Fanyaje sasa Ukidawa mimi nahisi atakuwa anahusika na hili swala. Nahisi yeye ndo atakuwa amehusika kumpoteza mke wangu. Eh? Sasa amejuaje kama amepotea wakati sijamwambia? Tafanyaje sasa? Kikweli mke wangu nampenda, Kidawa nampenda. Yaani sielewi hata nijigawe vipi sasa. Mbona naingia kwenye mitihani ambayo sio? Potelea pote bwana. Sasa mianza visa natokea pako sikuwa manane Ataki minishinde nyumbani Shim, karibu Maana leo imekuwa kaa ndoto vile Mda mrefu Shimeji, mi sio mkaaji sana hapa kwako Ila kuna jambo limenileta Sijui taarifa za rafiki yako umezipata Mbona mimi sina taarifa zozote za lile? Ni mwezi sasa umepita. Rafiki yako hayupo nyumbani. Kaondoka hajaniaga, eh? Na sielewi yuko wapi. Nimemtafuta kila kona ya mtano ujua mimi. Na ninavyokuambia wazazi wao wamechachamaa sana wazazi wake hapo nyumbani wamechachamaa sana wanamtaka mtoto wao. Na sielewi. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa tegemeo langu la mwisho kwako. Hivyo shemeji hilo unaloongea ni la ukweli au unanitania? Mimi sina utani na wewe. Hivi hata kuna siku nimewahi kuja hapa nikakutania. Mimi na wewe tunataniana toka lini? Mimi ninachokiongea hiki ni cha ukweli. Mke wangu hayupo nyumbani. Sijui kaenda wapi. Sikiza nikwambie shemeji. Yaani kwanza naona kama uzazi. Huyo Lili, huyo mkeo jana katoka hapa nyumbani kwangu jana. Tumeshinda naye kuanzia asubuhi hadi jioni. Tumepika chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni nimemsindikiza. Unaelekea wapi? Naelekea kwa mume wangu. Sasa unakuja kuniambia eti Lili una mwezi. Hujamuona? Shemeji umechanganikiwa au? Utani tuweke pembeni. Unajua wewe unazoea sana, umependa sana utani. Tuweke pembeni utani. Eh? Hemu kuwa serious. Mke wangu kapotea na mwezi mzima sasa unaniambia jana ulikuwa naye hapa. Inawezekana vipi sasa? Mimi nakwambia kweli sikuongelee utani. Lili nimeshinda naye hapa jana kuanzia asubuhi hadi jioni. Na nimemsindikiza mimi mwenyewe. Anaambia saizi mume wangu muda huu atakuwa tayari anakaribia kurudi. Saizi unaniambia eti una mwezi hujamuona? Mimi hata sielewi yani nini kinaendelea katika hili. Shem, Kidawa kwanza anaendeleaje? Sikiliza, hapa tunaongea swala la rafiki yako. Eh? Sasa mambo ya Kidawa yanatoka wapi? Kwani Kidawa ndo nani? Hivyo Shem, naomba nikuulize kitu kimoja. Yaani wewe misukosuko hii unayoipata yani kila siku mara imetokea hili, mara limetokea hili. Ina maana wewe ukae chini ukafikiria kwamba kuna tatizo au kuna tatizo ndani yake, yani kwamba mpaka unanyembeti mkeo umuone una mwezi, mkeo katoka tu hapa jana, mara hivi. Yaani ufikirie. Hebu ka kwanza kufikiria ujue ile tatizo linakuaje. Ujue ile ni tatizo. Unajua kuna wakati hadi kichwa chenye kinachanganyikiwa. Na mtafuta mtu mwezi mzima yupo alafu leo unaniambia jana alikuwa hapa. Sema nini shemeji? Mimi nahisi kama kuna kitu kinaendelea. Okay. Niacha nikuage. Nishajua nini kinafanyika. Kuwa makini. Unaniambia mkeo wetu una mwezi hujamuona? Eh? Basi poa. Mchana mwema bwana. Hatari. Ah, shemeji karibu. Lili. Hivi uchiusi anaongea kweli au ananitania?
Oh mami, no, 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 no. Kidawa, jini we kidawa. Nashukuru sana mwanangu kwa kuitikia wito. Lakini kuna taarifa mimi nilisikia. Naomba unijibu hii taarifa kama ni ya kweli au ni uzushi. Ni mwanangu kweli amepotea? Ulichokisikia hakina uongo hata chembe. Ni kweli. Mke wangu hayupo nyumbani muda mrefu na sijui kaenda wapi. Unasema? Mbona mimi kama sijakuelewa, unasemaje? Hayupo na sijui kaenda wapi. Ni muda gani mwanangu amepita toka amepotea? Saizi usijingate bwana, hebu niambie vizuri. Ni mwezi sasa umepita na nilikuja kutoa taarifa huko nyumbani, nilikuja nikajua labda amekuja huku kutembea. Sikumkuta na kama rafiki zake nimemtafuta sijampata, kwa hiyo sijajua ameenda wapi. Hivi vitu kirahisi rahisi. Taarifa zako mimi ninazo. Hizi taarifa mimi ninazo. Usizani mimi mjinga, taarifa zako zote ninazijua. Hivi huyu kidawa ni nani? Usijiumeume da nini, nakwambia huyu kidawa ni nani? Mke wangu alikuwa anazusha tu kwamba mimi sijui natembea na kidawa, sijui nini, lakini kidawa ni jina ambalo waga natumia. Kuna movie waga tunaicheza, waga natumia sana hilo jina. Sasa yake unaga nikiongea ile jina anahisi kama labda mimi nina mpenzi anaitwa Kidawa, lakini mimi sina mahusiano na mtu ambaye anaitwa Kidawa. Ipi inaingia kilini hiyo? Hivi wewe unafikiri mtu anapotea paka unafikia mwezi uwezi kuingiza akilini? Kama mmefanya njama, na kueleza, kama mmefanya njama na huyo hawala yako, sijui madawa, sijui kidawa, bwana, utanielewa mimi ni nani. Namtaka mwanangu. Nakupa masaa 24. Faza, nimeripoti mpaka polisi kwamba mke wangu kapotea. Na istoshe, kaondoka nyumbani pale, hajachukua chochote. Wewe, kesi. Mambo polisi haba dani kwangu, nitalimaliza mwenyewe. Na utanijua mimi ni nani. Umenielewa? Umenielewa? Sasa faza, situnaweza tukayongea. Nasema hivi, hii mambo ya kunita mimi faza, mimi sio faza. Toka. Lakini faza. Toka. Kabla sijafanya kitu kibaya. Kidawa. Kidawa kidawa. Inakuwaje mwanangu je? Bwana safi, mambo vipi? Fresh. Na umguri kwa wako unajua. Sawa. Niambie. Ah, tuwezi tukarudi kidogo tukaongea kidogo nyumbani? Ah, sasa mimi kwa muda huu kuna sehemu nilikuwa naenda. Sawa? Mimi sasa siwezi. Ikiwezekana tukutane jioni mida saa 2:00 mimi nitaongea. Sikia, so issue kwa sababu issue yenyewe sio kubwa sana kuja tuongee. Unajua nini? Mimi mwanao na majanga kidogo. Hivi una taarifa kwamba mke wangu amepotea saizi ni mwezi unajua? Hapana. Na sijui ameelekea wapi. Aise. Kwanza pole sana kwa kupotelea na mkeo. Ndio hivyo mwanangu. Shida nini? Yaani bwana, mimi nimeamka tu asubuhi sijamkuta, hajachukua nguo, hata simu yake kaiacha. Nimeenda kwao mwanangu anakuja juu anasema wao sisi hatuelewi mtoto wetu hayupo huko. Mimi nimeenda kuripoti polisi kwa mashoga zake hayupo, sijui hata kaenda wapi. Ila mimi nimekuja kwako na kitu kimoja. Mimi nahisi kama kuna mambo ya kishirikina yanaendelea hapo kati. Haya, nikusaidie nini sasa? Nahitaji mtaalamu. Uwezi ukanisaidia labda sehemu kuna mtaalamu mzuri mganga wa kienyeji? Cheusi. Mimi imani yangu kubwa kuwa wewe mambo haya huna. Mambo haya wewe yadui. Jamali. Hivi wewe kweli rafiki yangu Cheusi? Sasa hivi unataka mambo ya Nyalile? Mimi nakujua mwanae mtu wa imani. Imekukaa. Leo unataka Nyalile? Acha. Sikia Jamali. Unajua hata maandiko yanakuambia kwamba jisaidie na wewe utasaidiwa. Alafu mganga kaumbwa na Mungu na hata miti ile anayoitumia yote imetengenezwa na Mungu. Kwa hiyo kama una shida
kama kuna mtu ana uwezo wa kutatua tatizo lako, kwa nini usiende wewe nisaidie? Kwa sababu hapa mjini naona kama wataalamu wengi ni waongo, na ndio maana nikakufuata wewe, kwa sababu najua wewe ni topu hapa mjini. Hapa mjini kweli kuna wezi. Hapa sasa hivi hapa mtaalamu hakuna. Tena hapa mtaalamu hakuna kabisa. Yeah. Mimi kuna mtu ninaye. Ndio hicho nilichokuwa nakitaka. Na ndio maana nikakufuata wewe. Sema una kifua, una moyo, una nguvu. Mpaka umri huu. Nisiwe na moyo. Kwa vizu, kweli ndugu yangu una shida. Sasa sikia. Mimi na mtu kuzake mjini Morogoro hapo. Huyo mtu kweli, mtu kweli. Au sio? Huyo anaitwa Wakutubu. Na hilo jina tu ni uganga tosha, Wakutubu. Huyo mzee anaitwa mzee Wakutubu. Mimi alinifanyia mpango wangu fulani. Sasa hivi naenda hivi, kitonga tu. Nipe lamani. Hiyo nyepesi, mimi namba nakupa. Yaani ukichukua tu namba hapo, wewe mpigie. Haina 078 99 10 10 17 5. Baba mwanangu imeisha. Shukrani sana. Ndio maana nikakutafuta wewe, nikajua nikikupata wewe hakiharibiki kitu. Ukishuka tu pale Msamvu, unapanda basi wanakwenda sehemu ile ya Matombo. Napajua Matombo. Sasa wewe Matombo, ukiulizia tu bwana mzee Wakutubu. Atwa. Pigi tu paka pale. Chwa imekwisha. Basi imeisha bwana, imeisha. Au si? Fresh sana. Yaani wewe mzee ana taabu. Na ndio maana nikakutafuta wewe. Mambo madogo. Au si? Walidi bwana. Basi poa ina noma. Poa. Ngoja niingie. Haina noma poa. Pamoja. Kizunguzo. Hodi. Mganga. Mganga Wakutubu. Au sio hapa? Wakutubu. Mganga Wakutubu. Unayo. Wakutubu. Nilijua lazima utafika. Nambako umepajua hapa, ina maana watu wananiamini. Nasema binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao. Binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao. Karibu sana. Vua kofia yako. Iweke hapo chini. Pia shika hii. Ivae. Ivae mganga. Ivae kama mwanamke anakwenda leba. Kuwa sharp bwana. Tayari mko. Aya, kaa chini taratibu. Nasema binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao, binadamu wao. Nimekuja mganga, nimeelekezwa kwako. Nyamaza. Hakuna kitu ambacho mimi sikijui kwenye maisha yako. Nakijua vizuri. Mimi nakujua wewe toka ulivyoambiwa kuja kwangu. Mimi nakujua wewe barabara. Yaani nakujua vizuri, very well. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Tamaa za mwili huaga zinawaponza. Cheusi, macho yako yalikuponza. Mwili wako ulikuponza. Shida yako mke wako sikapotea? Ulijuaje mkuu ni kweli kapotea? Na ndio maana nimekuja hapa kuhitaji msaada wako. Wekiti ujawahi kuanguka, wekiti ujawahi kuongopa, wekiti wee. Kwanini binadamu wanaharibu mambo wee? Mwenye kiranga apewi pole. Wewe ulikuwa na kiranga, ila mimi napaswa nikupe pole. Sawa? Ni kweli mkuu. Utundutundu wako, ufundi fundi wako, ndo umekuponza. Cheusi,
wewe ni ule mtoto aliyodokwa nyama kumbe imetegwa sumu ya panya. Naomba unisaidie mkuu. Ya dunia ni makubwa sana. Na ile jambo lilokuepo mbele yako ni jambo zito. Ila mimi nitalimaliza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nitalimaliza. Cheusi, mkeo mazingira alopotea sio mazingira rahisi wala sio mazingira ya kawaida kama wewe unavyozani. Naomba unisaidie kwa leo mkuu, mimi nipo tayari kukupa chochote kile utakachohitaji. Unataka kutoa rushwa? Unataka kutoa rushwa? Unadhani unaweza ukaipa mizimu rushwa? Hapana mkuu, sio maana yangu, ila nahitaji tu msaada wako ili mke wangu arudi nyumbani. Kwa tatizo lako nitalimaliza. Ila isiku uliokuja sio siku sahihi ya kutatua tatizo lako. Sasa nataka kunipeleka kwa ndugu zake akatambulishe mi. Na ndo bado nawaza sijui kama tarudi kwenye hii dunia mimi.